Wamekwenda mpaka kule Japan kuangalia namna ambavyo wenzetu walifanikiwa kudhibiti mafuriko. Hapa ndugu zangu, tumeshaanza kujenga. Ukiangalia mitambo hii ikupe picha kwamba nini kitatokea hapa. Kwa hiyo baada ya miaka miwili, ile miezi 24 kama ambavyo imetamkwa, tutapata viwanja mbalimbali hapa. Na ndio maana serikali imelipa si chini ya bilioni 54 fidia. Wapo wachache wanaolalamika ambao wanasema bado hawajalipwa. Vyombo vinaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu hao wachache wanaolalamika kwamba mpaka sasa hawajalipwa. Lakini wengi waliolipwa wawe ni mashahidi kwamba serikali imewajali watu kuwatoa ili miradi mikubwa iweze kufanyika kwa maslahi ya Watanzania. Daraja hili lenye mita 390 na upana wa mita 21 lina kina cha mita 10 kutoka usawa wa barabara kwa sasa. Ujenzi utahusisha pia njia za maingilio approach roads zenye jumla ya mita 860. Daraja itakuwa na njia 2 za mwendo kasi BRT lanes na njia 4 za magari ya mchanganyiko MTL mixed traffic lanes. Ujenzi wa daraja pia utahusisha kivuko cha waenda wa miguu na vituo vya BRT. Daraja itakuwa na nguzo za msingi za kwenda chini yani piles 496 na nguzo 2 za mwishoni maana yake abutment 2 na nguzo kati piers 12. Tabaka la lami itakayojengwa la barabara za maingilio za mixed traffic lane ni super pave. Barabara ya zege itakuwa kwa ajili ya mwendo kasi lenye unene wa milimita 250 yani sentimita 25. Mkandarasi anaitwa CCCC yani China Communication Construction Company kutoka China, na mkataba utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 97.1 bila VAT. Muda wa ujenzi ni miezi 24 na kimkataba ujenzi ulianza maana yake commencement date tarehe 2 Mei 2025. Mpaka sasa mkandarasi amekwisha tengeneza diversions maana njia ya mchepuko ambayo ilikuwa ni challenge kubwa kwenye mradi huu kwa sababu ya traffic congestion iliyopo kutoka mjini kwenda Magomeni. Amekwisha hamisha miundombinu ya TANESCO na TTCL. Maendeleo ya mradi mpaka sasa mkandarasi amekwisha kujenga piles 80 za kwenda chini kati ya 496 ambazo ziko kwenye mkataba. Overall percentage ni 18% kati ya 22 ambazo ziko kwenye mradi. Malipo, mkandarasi amekwisha kulipwa shilingi bilioni 17.15 kama malipo ya awali ambayo ni IPC namba 1. Tayari mpaka sasa mradi umetoa ajira ya watu 264 na kati ya hao 236 ni wazawa sawa na 89%.